Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, saa ya faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa katika saa ya faraja. Yesu alichukua masikitiko yote msalabani. Usishike tamaa tena. Kwa jina la Yesu changamka. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa. Kwa kweli sina namna ya kueleza, lakini Mungu wa mahali hapa anatenda. Namshukuru Mungu kwamba vitambaa hivi mimi vinaendelea kuniponya. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto wa kiume anayeitwa Efraim. Nasi hapa katika saa ya faraja, na moja kwa moja katika ibada ya sifa. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, saa ya faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa katika saa ya faraja. Kupe machache. Zaburi 122 mstari wa 6. Machache.
utakieni Yerusalemu amani. Mwandishi anasema utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Akamaliza akasema hawa wanaotaka kufanikiwa 2015, kufanikiwa kwao wautakie Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Sasa ukisoma hapa una haraka zako, unaweza ukaona nazungumzia mji wa Yerusalemu, lakini ukisoma kwa utulivu unaona nazungumzia kiongozi. Ungekuwa ni mji wa Yerusalemu, Kiswahili kisingepinda, kingesema hivi na wafanikiwe waupendao, maana ni mji. Lakini anasema na wafanikiwe wakupendao. Anazungumzia habari za kumtakia mema kiongozi wako. Ukimtakia mema unafanikiwa. Sema amina. Sasa hebu sema amen. Unajua kwa nini nasema tuseme amen? Kwa sababu kuna wengine tukisema amina wao wanasema hamna. Sasa inakaa vibaya hiyo. Lakini tukisema amen, akisema hamna tunamsikia. Inakaa vizuri hiyo. Tukitaka kufanikiwa kumtakia amani kiongozi na kupeleka, sasa andika hivi: kabla ya Isaka hutangulia Ishmaeli. Ishmaeli amejaa unyambili siujawahi kuelezwa katika Biblia. Ishmaeli anaitwa ni punda mwitu. Akisema punda mwitu, mwandishi anamaanisha punda milia. Ukimpa mzigo anahurumia rangi zake ataziondoa, lakini punda ukimwekea mzigo anakubebea. Sasa anasema katika Biblia Ishmaeli ni punda mwitu, amejaa mateke hujawahi kuelezwa. Biblia inasema hulia, yani anapoitwa punda mwitu maana yake analia kwa masaa. Yani hakuna sababu ya kulia ni saa ngapi sasa hivi unasikia tu porini. Wala kuna sababu ya kulia saa ngapi sasa hivi. Mwanzo 16 mstari wa 7 mpaka 12. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa. Chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Ndio. Akamwambiaje? Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Kabla ya kujibu malaika anamuuliza unakwenda wapi? Twende. Akanenaje? Nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sara. Twende. Malaika wa Bwana akamwambiaje? Rudi kwa bibi yako. Rudi, huna nidhamu. Ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Sawa, twende. Malaika wa Bwana akamwambiaje? Tazama, wewe una mimba. Wewe Hajiri hapo ulipo una ujauzito wa Ibrahimu. Utazaa mwana wa kiume. Nawe umuite jina lake Ishmaeli. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu katikati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Wacha ushie hapo. Amejaa mateke hujawahi kuambiwa. Ukipita tu hakuna cha mtoto wa mjomba wala shangazi. Akipita tu nikwambia kitu. Mungu mwaka huu anaenda kukupa Isaka. Sema amina. Hutangulia Ishmaeli. Yamkini mwaka jana mipango yako ilikuwa imebebwa na Ishmaeli, imepigwa mateke, haijawa kama ulivyokusudia. Lakini nakutangazia mchana wa leo, semeni amina, ya kwamba Mungu anaenda kukupa Isaka wako. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, saa ya faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpako mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa katika saa ya faraja. Jina la Bwana libarikiwe.
Nilikuwa nimezungumza katika vitu kama vingapi? 7. Na katika vitu 7 nilivyozungumzia, la kwanza nilizungumzia juu ya maombi kwa mwaka 2015. La pili nilizungumzia kuwa mtu na moyo wa nini? Moyo wa shukrani. La 3 nilikuwa nimezungumzia juu ya fungu la 10. La 4 nilikuwa nimezungumzia sacrificial giving, yani utoaji ule wa dhabihu. Amen. La 5 nilikuwa nimezungumzia humility, yani unyenyekevu. Hizo zote utazipata. Ya 6 nilikuwa nimezungumzia kuhusu nadhiri, vao, nadhiri. Na ya 7 nilikuwa nimezungumzia obedience. Na sasa hivi vitu vyote vimerekodiwa, utavipata. Lakini leo nataka niguse kidogo, haleluya, niguse kidogo juu ya nini? Juu ya unyenyekevu. Sema amina. Juu ya nadhiri pamoja na nini? Na obedience, yani utii. Hivyo ni vitu vizuri sana. Wengi wetu tunajua kwamba kwenye tukianza na ile utii, ukisoma ile Kumbukumbu la Taurati 28 mstari wa 1 na 2, anasema anazungumza nini? Anasema kwamba kama ukisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake nini? Yote leo, ndipo utakavyobarikiwa mjini, mashambani na kadhalika. Alafu hapo kuna kinyume chake. Kinyume cha baraka ni nini? Ni laana. Nisomee 15 na 16 kitabu hicho. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Simama kwanza pale. Haleluya. Nisomee mstari wa 30. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usiikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Hii kuanzia mstari wa 15 mpaka 58 isitokee katika maisha yako. Nasema isitokee. Ni nani atakayekuwa na furaha apose mke leo alafu mwingine amchukue? Na hakuna pigo kali kwa mwanaume. Mnyang'anye pesa, mnyang'anye nyumba, lakini usimnyang'anye mke. Hii hata Ayubu alipiga kelele. Sema amina. Ayubu alipiga nini? Alipiga kelele Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa amepiga kelele. Nisomee Ayubu 31 mstari wa 10. Ayubu alipiga kelele juu ya mkewe. Ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake, kwani hilo lingekuwa kosa kuu. Naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Anazungumza, analalamika Ayubu. Sema amina. Hawezi kukubali hilo jambo litimie. Kwa sababu kwa nini alikataa jambo hilo lisitimie? Kwa sababu Ayubu alikwisha weka agano kwenye macho yake. Sema amina. Sema covenant. Nisomee pale Ayubu ile sura ya ngapi? Sura ya 31 mstari wa 1. Nilifanya agano na macho yangu. Nilifanya agano na macho yangu. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Basi nawezaje kumwangalia msichana? Mimi nina mke. Sema amina. Nina mke. Haleluya. Ninawezaje kumwangalia nani? Msichana. Nimeweka agano na macho yangu. Na kwa sababu ya lile agano aliloweka, ameapa hawezi kukubali mtu mwingine amchukue mkewe. Wewe kabla hujetaka jambo fulani, umeweka agano kwenye macho. Musa naye anasema nini? Usipende ng'ombe wa jirani yako, wala mjakazi nini. Anazungumza, yani kila sehemu inapigwa kimahesabu. Kuna adhabu nyingine tunazipata sisi kwa sababu ya macho. Kwa sababu kabla hujajihesabia haki, Mungu anakuangalia kama wewe una haki. Ukisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ndio maana Ayubu akasema, hapana, nimeweka agano juu ya macho yangu. Macho yangu nimeweka agano. Yesu ndio akafunga kazi. Akasema jicho likikukosesha ulifanya nini?
Uling'oe kwa sababu anajua wewe huwezi kuweka agano. Ng'oa. Kwa sababu kuna siri kubwa katika agano. Kila mmoja kaja kwa sura ya tofauti. Ayubu anasema nimeweka agano juu ya macho yangu. Siwezi kuangalia msichana, mimi ni mzee. Siwezi kumwangalia msichana. Nina mji wangu. Hata kama miguu yake mizuri, Biblia inasema hivi, ni mizuri kama nini? Miguu inayopeleka habari nini? Njema, si habari mbaya. Nimeweka agano. Na Yesu alipofanya utafiti na kuliangalia, akatugundua tumechoka, hatuna uwezo, ndio akasema likukosesha, ng'oa. Kwa sababu ukiwa huna macho yote utakuwa salama. Ni afadhali uyakose macho uende mbinguni kuliko uwe na macho usiende mbinguni. Mtu mmoja aseme amina. Kabla hujahukumu upande wa pili, wewe umeweka agano. Ndio maana ukikubali na kutii. Matatizo tulionayo leo, hakuna watu wanaosimama kuonya na kuongoza. Lakini ni afadhali ukauelewa ukweli, ili baadaye usimame mbele za Mungu na kudai haki yako ukiwa umesimama wima. Bwana anatafuta watumishi ambao ataweka nguvu juu yao, ataweka neema juu yao, lakini ni wale walioweka maagano. Ndipo hapo, kwa sababu aliweka agano, ndio akaweka msisitizo kwenye ule mstari wa ngapi? Wa 10. Akaweka msisitizo. Ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na mwingine na wengine na wainame juu yake, kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Hazungumza. Musa ndio amemaliza kabisa. Kwa sababu ya ujeuri wako, utaposta mwingine atalala naye. Tuna uwezo wa kuweka agano na Mungu akalisimamia agano. Kuna mambo mengine utakiwi kuweka watchman. Huyo watchman mwenyewe ndio atakuwa bingwa katika hilo. Wewe unachotakiwa ni Mungu. Bwana asipolinda mji, waulindao wafanya kazi bure. Wakati mwingine kuna matukio yanatoka kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe. Sisi tunajiona tuna haki zote kwa sababu ni kichwa, sema amina. Lakini tunasahau kuna mmoja anayecontrol vichwa vyote. Ayubu alielewa siri hii, akasema nimeweka covenant na macho yangu. Nimeweka agano na macho yangu, siwezi kumwangalia. Sasa wewe kama macho yako yana ubovu, kwa sababu kuna macho mengine yakishazoea tabia yanakwenda tu hivi, vaa miwani meusi, itasaidia. Kwa sababu hata akikushinda hakuna atakayejua. Hakuna atakaye nini? Atakayejua. Si unaangalia mtu alafu unasababisha vibinti ambavyo havijatulia na vyenyewe vinalegea. Tunapozungumzia baraka, kuna vitu vingi vimejificha ndani. Mtu mmoja aseme amina. Sasa hiyo tunaita discipline, sema discipline. Yaani kuna weka agano, alafu unaisikiza sauti yake, unatembea. Ndio maana Ayubu alikuwa na confidence isiyo ya nini? Ya kawaida. Mioyo yetu isipotuhukumu tunao nini? Tunao ujasiri. Ayubu aliweka agano. Kuna nguvu kubwa sana ndani ya agano. Hebu niondoke hapo kwenye upande wa discipline, nije kwenye naziri. Sema naziri. Nisomee Samueli wa kwanza 1:8. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri, akasema,
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo Hana huyo, kwani kulikuwa hakuna waombezi? Kulikuwa na manabii, kulikuwa na watu wote, lakini Hana alikuwa na uchungu. Aliumizwa na watu wa pembeni, aliumizwa na mke mwenzie Penina, aliumizwa na mawifi. Haleluya. Na mume wake alikuwa anajua kabisa huyu Hana anafanya nini, anaumizwa. Ndio maana alikuwa anampa portion nyingi tu, kama ni pilau nyama anampa nyingi na nini, alikuwa anamjazia pale ili kumliwaza, lakini havikuweza kuondoa uchungu. Kuna wakati mwingine unaingia kwenye masuala, marafiki zako hawawezi kuondoa kinachokusibu. Wewe unatafuta mtoto, watu wanakulewaza, wako wengi hapa. Elikana akamwambia, je, mimi si bora kuliko nini watoto 10? Wakati Hana anajua kuna wengi wameolewa alafu wanaachwa solemba katikati. Hana akasema no, kuna kitu namtaka mtoto, na akachagua kabisa, nataka bouncer. Hakusema tu nataka bora mtoto, namtaka mtoto mwanaume, ili mambo yakivurugika huko huyu bouncer asimame. Sema amina. Alikuwa anajua, alikuwa na uchungu, alikuwa na mfadhaiko. Mume wake hakumwelewa, pamoja alimpa zawadi zote, lakini akasema hapana. Moyo wake ulikuwa unamsumbua, alikuwa amekata nini, tamaa. Alikuwa anamtafuta bouncer. Moyo wake ulikuwa unauma, moyo wake ulikuwa unasumbua. Maneno alikuwa anasemwa pembeni. Hata akifika kwa kuhani, kuhani anamwambia usio na wasiwasi, mtoto atakuja siku nini, siku yoyote. Lakini huyu akasema hapana, mimi sitaki kuachwa, mimi nataka toto bouncer, na nitaweka nadhiri mbele za Bwana. Uchungu nilio nao mume wangu hauelewi, uchungu na uzito nilio nao mume wangu hanielewi. Mimi natafuta mtoto, nina mahesabu yangu, lakini mume wangu ana watoto wengine kwa Penina. Mimi natafuta bouncer ambaye ataniletea heshima katika nchi. Sema amina. Okay, kanazia. Wewe unaweza kawa nasumbuliwa na mkopo sasa hivi. Mwingine atakwambia usio na wasiwasi, tumeshaomba imeisha. Unahawa usingizi wote unapaa ovyo. Usingizi unapaa. Wakati wanakuja kuimba nyimbo pamoja na wewe, wanakuimbia vizuri, ana melemeta, huyo ni Bwana huyo, shikilia, unapata nafuu ya dakika 10. Kuna kanafuu kanakuja, wakitoka tu usingizi umefanya nini, umepaa. Unahitaji uingie madhabahuni ili upate usingizi. Hivi naongea na mtu mara pale. Unahitaji uingie madhabahuni ili upate nini, usingizi. Watu watakuja watakufariji, watu watakuja wajaribu kukutengeneza, lakini usingizi umefanya nini, umepaa. Unaona watu wa SACCOS hao wanakuja. Wangapi leo unakuta akitembea njiani, alikopa kwa mtu fulani, akimwona huku anageuza njia huku, huna amani. Kuna watu wengine sasa hivi unakuta saa 11 ameshaamka nyumbani kwake, ameondoka, na anarudi saa 7 ya usiku. Sio kwamba apende kurudi, anaogopa kufuatiliwa. Moyo unahangaika. Sema amina. Ninamwomba Mungu 2015 Mungu akupe majibu. Sema amina. Bwana akusimamie na akupe starehe, jinsi utakavyokwenda kula chakula Jumapili ijayo, na iwe mwisho wa matatizo yako yote. Sema amina. Kwa sababu mwaka huu unaupokea kwa neema. Hana alikuwa na uchungu. Sema amina. Hata ndoa kuiona ina maana. Akikaa huko Penina anacheka, majirani wote wanakwenda hivyo hivyo na hivyo. Ndio akasema, akaenda madhabahuni akalia. Sema akalia. Na inaonekana kwamba hata kumtaarifu kuhani. Maana kuhani alikuwa anapita na njia zake. Hey, wewe vipi, mbona umelewa leo asubuhi na mapema hii? Akasema sijalewa mtumwa wako, niko na umimina moyo wangu kwa nani? Kwa Bwana. Kuhani akaangalia tu namna hii, alafu hata kumuuliza uzito wa uchungu. Wewe ndio unaelewa mzigo ulio nao.
Usiliwazike kwa yale maombi ya group. Maombi ya group yanatosha kutia ganzi. Lakini ukibaki peke yako unasikia tin. Hapa sasa hivi zikipigwa nyimbo utaona kila kitu, jamani moyo mwepesi. Ukiingia kwenye bajaji hapo nyumbani unaona mzigo kwenda. Hiyo hali ilishawahi kunipata mwaka wa 80 mama. Unapiga injili inamalizika, unapanda gari kwenda Morogoro, ukaribia tu nyumbani unaona uzito, utamani kwenda. Una mke, una watoto, lakini nyumba unaona ovyo. Bwana abadilishe hilo jambo. Nasema Bwana abadilishe hilo jambo. Wewe unafurahi lakini kuna mambo yamekusonga, yamekuvuruga, nyumba yako huna raha nayo. Lakini nataka kuambia future yako imesimama. Nasema future yako imesimama. Na kipindi hiko cha giza kuna uonevu mwingi. Na hata kwa vijana ndio wananyang'anywa wachumba balaa. Sema amina. Maka upande ugiza unanyang'anywa hivi. Mimi nimekuja kugundua kabisa wengi wanaonyang'anywa wachumba hawana hela. Watesi wako hawatakuonea tena. Sema amina. Nasema watesi wako hawatakuonea tena. Nasema watesi wako hawatakuonea tena. Mimi ninamuomba Mungu kwa ajili yako. Wote wanaokutakia mabaya wakainame mbele zako. Kwa maana Mungu amesema ya kwamba nitakubariki mbele ya macho ya adui yako. Na feva ya Bwana inakwenda kusimama pamoja na wewe. Acha leo kuone hauna maana, lakini kesho atakujua wewe ni nani. Sema amina. Wewe sio mtu wa kukata tamaa. Unatakiwa uingie madhabahuni kama Hana. Unaingia kama Hana. Hivi vitu wewe unachotakiwa kuomba ni kuishi muda mrefu tu basi, ili uyaone mazuri ya Bwana. Na usikubali kufa. Sema amina. Adui zako wote waone mgongo wako, wasione sura yako. Sema amina. Wote waone mgongo. Sema amina. Kwa maana Mungu amepanga kukuinua. Sema amina. Mungu amepanga kukutendea mema. Mtu mmoja aseme amina. Glory. Hataki ukata tamaa. Ni jeraha la aina gani limekufanya unashindwa kupumua? Leo ulizike mlima wa moto. Kwa sababu wanadamu atakupa habari mbaya, ni Mungu tu atakupa habari njema. Mjaribu akatungile kuweka pamba, alafu unasema mimi na madhabahu. Jamaa akasema ya kwamba ninaweka nadhiri. Alafu alitoa nzito. Mtoto huyu utakayenipa hata nitumikia mimi atakuwa wako. Hata beba wala kuni zangu wa bebi. Ninachotaka ni fedheha iondoke na aibu hii isionekane. Kumbe nimegundua watu wengine wanakonda kwa sababu ya aibu. Kama mwanadamu akiondolewa aibu, ana uwezo wa kuishi hata bila mtoto. Ana uwezo wa kuishi hata bila mali. Kwa sababu hana aibu. Hapa ulipo unaogopa hata kwenda kijijini kwenu, kwa sababu hakuna cha maana. Umevaa vizuri, umependeza, lakini mama yako anakaa kwenye nyumba haieleweki. Unafika pale unakuona umetoka Dar es Salaam, lakini hali yenyewe imekuwa ni nini? Ni mbovu. Unaona hata wengine wakiambiwa bana ngoja huu msiba tupeleke kwao. Tusipeleke huko, alikataa kabisa. Hakuna nyumba. Hakuna nyumba. Inabidi mpango ni Kinondoni tu. Sema amina. Lakini mwenye nyumba anazikwa kwenye shamba lake. Anazikwa kwenye shamba ambalo linaleta historia. Ndio hapa kuna mmoja ninakumbuka mama amezungumza hapo, usiogope kuchukua nje ya mji, maana yake uchukue shamba. Unaweka record. Alafu nikueleze, hata kama utaabudu mfululizo na ukawa rohoni sana, Mungu anakuangalia tu na hawezi kukuzuia. Utakwenda mbinguni kama Lazaro. Utakwenda mbinguni kama nani? Lazaro kuwa na kitu na rekodi yake maskini Lazaro. Sasa hatujui kama wewe utaandikwa maskini George au maskini Suzana. Mimi nataka uende kama Ibrahim. Uende kama Lutu. Uende kama akina Filimon. Filimon alikuwa ni mfanya nini? Biashara, hakuwa mtume. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo.